ambao umewakutanisha mawaziri kutoka kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya, na kuna maazimio ambayo yatakayotolewa kwenye mkutano huu ambao unakamilika kesho, na mapendekezo yake ambayo yatakayosomwa wakati wa ule mkutano wa ugatuzi utakaofanyika mwaka ujao. Kumbuka mkutano huu utafanyika katika kaunti ya Kirinyaga, hivyo basi baadhi ya maazimio yatakayotolewa hapa yatakwenda peanwa kwa magavana wakati wa mkutano huo. Lakini cha msingi, mtazamaji, tunapozungumzia masuala ya ugatuzi huwa siku zote tunamwangalia mwananchi yuko wapi. Huu mkutano unaoendelea hapa, je, una nafasi gani kwa mwananchi? Kuna mambo gani mwananchi ambayo anaweza faidi kwa upande mmoja au mwingine? Daktari Margaret, karibu sana. Ni mkutano mzuri mmeuleta hapa jijini Nairobi na kuhusisha mawaziri wote. Kuna manufaa yoyote kwa mwananchi ambaye yuko saizi mashinani anatazama? Kuna manufaa. For example, sisi mawaziri ni technical people. We are the technocrats. Tunajua ya kwamba in the 6th devolution in Kirinyaga in March, we will not have the platform as waziris to come and articulate issues that concern the mwananchi down there. So this is the best opportunity for us to come and sit down ili ya kwamba tuweze kujua ni mambo gani haya are affecting our people or are taking them the right direction of whatever else is happening down there. Tukija hapa kama kongamano la mawaziri, tunaongea kwa pamoja. Tunajuliana hali. Kila county inasema changamoto zake, zile strength zake, zile project zake zenye zinahusisha mwananchi pale chini. Kwa hivyo hii kongamano ni ya mwananchi kabisa. Tunaangazia mwananchi. Sasa tukiwa hapa, kwa sababu tunajua ya kwamba hatutapata platform kule conference yenye itakuja Kirinyaga in March. Sisi tutakuwa na mambo mengi tutajadiliana, kama yale ya taxes. Mwananchi pale chini pia Wanjiku anahusika sana tena taxes. Kwa sababu akienda sokoni na tax pengine iko juu zaidi, bas hawezi kufanya ile biashara yake anataka. Hawezi kabisa. Kwa hivyo it is about the mwananchi down there. Kwa hivyo sisi tutajadili mambo tofauti yale ya taxes, vile tunaweza kufanya barter trade with agreements. Tutasign hata MOUs ya kusema ya kwamba Kirinyaga mchele wetu tutapeleka mahali fulani, kaunti fulani, kaunti hiyo itatupatia ndizi zao. Hivyo tutaweza. Na ninataka kusema ya kwamba Kirinyaga for example hii mchele yetu tutupi tu namna hiyo. Tunatafuta watu wa kununua, lakini ile waste yake tunaweza sema husks hatujatupa. For example yale maganda. Tunaangazia agenda, the big four agenda ya government. Sana manufacturing. Tukija manufacturing, for example, Kirinyaga ile husks ina mawazo ya kuanza kutengeneza furniture. Alafu furniture zenyewe zitapatiwa kwa ECD. Na tumejenga ECD classes nyingi zaidi. Kwa hivyo infrastructure bado pale kwa zile the big four bado tunasukumia. Ndio nilikuwa naja hapo kwenye masuala ya miundo misingi. Tunafahamu huku juu katika serikali kuu kuna zile agenda 4 muhimu za Mheshimiwa Rais, ikiwemo masuala ya miundo msingi, masuala ya afya hapo. Kuna mambo kama vile pia ya uzalishaji na kadhalika. Nataka kuangalia kwenye hizi kaunti kupitia mkutano huu. Je, mnakwenda sambamba na sera ambazo zipo kuhusiana na kuimarisha kwa pamoja, sote tunakwenda kwa mkumbo mmoja ili kuweza kuafikia hizi agenda 4? Tunaenda kwa pamoja. Kuna miradi yoyote upande wenu kaunti labda ambayo inaendelea kulingana na agenda hizi 4? Tunaendelea hata kaunti ya Kirinyaga. Lakini nataka nitaje tu kaunti ya Bomet pia. Nilipokuwa nawasiliana na waziri wao, waliniambia ya kwamba wako na factory ya mikate ya bananas, Sasa nikajua ya kwamba sisi peke yetu tuna ile miradi ni county tofauti. Lakini ukija Kirinyaga for example SMEs, wale biashara ndogo tunaangazia pia. Kuna for example the industrial park, au tutafanya kazi na partners ili ya kwamba for example tuko na tomatoes nyingi sana Kirinyaga pale Kirinyaga. Kwa hivyo wale wafanyikazi wa biashara, sababu tomatoes zinakuzwa na wale wadogo wakulima, tunawafikiria ili ya kwamba tunaweza kuset industry ya kupal ile tomato
ikapakiwa vizuri, value addition. Juice. Kwa hivyo tunaangazia value addition, tunaangazia industries kidogo, hata cooperatives for example in Kirinyaga na pale pengine popote pale kwa counties. Sisi tunaangazia sana watu kuungana kwa pamoja, kukuwa na vikundi ili negotiation power zao ziko juu kiwango na wanaweza kuuliza pesa kwa wale partners wetu na investor na wale wengine wenye wako na pesa yenye wanaweza kutupatia. Kama ni for example health, universal health. Sisi kwetu tutakuwa na level 5 hospital. Tunataka tu to improve the one we have and build even more, so that instead of having a capacity for example of 250 beds, we are going to add up to 500 and so that watu wetu wenyewe hawaendi kaunti zingine pengine wakitafuta matibabu yako pale Kirinyaga. Kuhusu infrastructure, masuala ya ujenzi wa barabara, masuala kama vile ujenzi kama ni shule na vituo kama vya matibabu na kadhalika, je, mnasonga vipi katika kaunti yenu na hata katika kaunti zingine? Tunasonga kwa vizuri kwa sababu nimesema tu saa hizi tumejenga classrooms Kathalika, ECDs sana ili tuwezeshe wale watoto kuwa na darasa nzuri za kusomea na tutasema ya kwamba hizi rice husks badala ya kutupa tutatengeneza furniture ili ya kwamba hizi ECDs zifaidike kwa furniture na hatutatumia pesa nyingi kwa sababu zile raw materials ni zetu. Ukiangalia kama hospitali sasa, pia nimesema ya kwamba tutakuwa mpaka level 5. It will be a referral hospital. Kwa hivyo hata watu wengi wanaweza kuja pia pale Kirinyaga. Roads nimesema ya kwamba tumejaribu sana na tunaendelea kujaribu sana. Kama tunaangazia hiyo ingine ni infrastructure, manufacturing, health na kuna housing. Houses sisi pia tuna mikakati ya kuweka about 300 houses, 300 houses za low cost. Kwa sababu 300 houses za low cost. Sasa hiyo itabainisha ya kwamba hata Wanjiko mwenyewe anaweza afford ile house. Na kwa hizi na tena sisi tumewawezesha sana kaunti yetu, au tunataka kuwezesha sana kaunti yetu kuendelea mbele na biashara. Tuko na KIDA, Kirinyaga Investment Development Authority Act 2018. Hii tu ilikuwa kutokana na county assembly yetu ili kutuwezesha sisi tuweze kufanya biashara na wengine ili kujimudu na tena kuinua maisha ya Wanjiko. KIDA 2018. Yes, KIDA 2018. Hii inaweza kuifuatilia zaidi tupate taarifa vile ambavyo mnavyojiendeleza kibiashara. Kibiashara ndio. Safi. Sasa umetuelezea mambo ambayo yanaendelea katika kaunti mbalimbali na hata pia ukitoa mifano kwenye kaunti yenu. Mheshimiwa, unafahamu kaunti nyingi zina rasilimali zake, hapa tukizungumzia resources sasa. Unadhani zinatumika vile inavyostahili kulingana na uhitaji wake ama interest zile ambazo ziko kwa wananchi wake? Bado kuna nafasi ya sisi kuendelea kuzitumia vile zinahitajika ili ya kwamba tuna exploit even more. Kwa sababu resources ni nyingi. Na tumeanza tu, tunaendelea. Kwa hivyo itafika kiwango fulani tuwe tunasema tumejaribu kuexploit zile resources. Otherwise bado kuna nafasi kubwa. Na hazijatumika sana zote vile? Si zote zimetumika sana, zingine zimetumika kulingana na need ya ile county. Unajua county nazo ni 47. Sasa needs za Kirinyaga si needs kama za county zingine. Kwa hivyo kila county ina mambo zake za kuendeleza na ina ile mikakati yao. Kwa hivyo itaendelea tu vile mpaka waone resources zao wameexploit kwa kabisa. Vyema kabisa. Huu mkutano unaendelea, unakamilika kesho. Kutoka jana mpaka leo, labda Daktari Margaret, kuna lolote ambalo umeweza kupata kutoka kwa mawaziri wengine kutoka kaunti mbalimbali ambalo unaona hiki ni kitu ambacho kitafaidi sana kaunti ambayo unayotoka? Nimepata mengi. Au nimepata nyingi. Nimeongea na mawaziri, au tuna plenary, tunaenda break off sections, tunakuja, tunasikiza. Na ile ningependa kusema kabisa ni ile kuwa na maafikiano ya moja kwa mwingine, maelewano ya kwamba sisi hapa ndipo tuko na strength kama hizi na nyinyi mko na kama hizi. Kwa hivyo tutakaa chini ili ya kwamba tujue tutafanya biashara namna gani, ili ya kwamba sisi hatu reinvent the wheel, rather kila mmoja wetu kwa county tunafanya biashara kwa pamoja na mambo kwa pamoja ili tuweze kupata even maximize on what we have.
Asante sana. Na ujumbe wowote labda kwa wanaokutazama saa hizi wa Kenya kwa ujumla, hususan katika sekta ya biashara na kumuimarisha yule, tuseme mamangu mimi ni mfanyi biashara pale Kongowea sokoni, unampatia ujumbe gani hivi sasa? Ningependa kusema ya kwamba kule mashinani county governments, governors wetu wote wanafikiria sana juu ya taxes. Hata mkiona saa zingine taxes zinaenda juu, ingine chini, tunawafikiria sana ili ya kwamba tuwapatie nafasi au arena ya ease of doing business, penye unaweza kabisa kufanya biashara yako na ukapata mapato yanayolingana na ile kazi yako umefanya. Kwa hivyo sisi wote tushirikiane. Sidhani ya kwamba ni kushindana. You know, it is not competition as it were. It is just harmonizing each other and working together for the for most output or the maximum output, and so that as a country we can also be able to go together, and also we can be able to actually contribute, all of us, to the realization of the Big Four agenda. Asante sana Daktari Margaret Kibushi kwa kuweza kufika siku ya leo. Ni waziri wa masuala ya biashara, viwanda, soko, utalii na vile vyama vya ushirika. Kumbuka kaunti hii ya Kirinyaga ina vyama vingi sana vya ushirika kutokamana na lile zao la mchele ambao unakuzwa katika maeneo ya Mwea. Wenyeji wamekuja kupitia vyama vya ushirika na kuona kwamba maslahi yao yanaangaziwa vyema. Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Kuna mkutano unaoendelea hapa jijini Nairobi ambao umekutanisha mawaziri wengi sana, na maazimio ama yale yatakayotokana na mkutano huu na ukamilika kesho ni katika ile ratiba ya mwanzo ambapo tunajiandaa kwenye ule mkutano wa ugatuzi. Kumbuka ile warsha ya ugatuzi ambao hufanyika kila mwaka ya 6 itakuwa katika kaunti ya Kirinyaga. Hivi ndio wameanza shughuli zao na mapema kuona baadhi ya maafikiano au baadhi ya maazimio yatakayozaliwa kwenye mkutano huu. Bila shaka itakuwa ni rahisi kupewana kwa magavana atakayokutana na kuona kwamba mambo yanasonga vyema kabisa. Mimi naitwa Ali Manzu. Aisee, asante sana kutazama taarifa zetu siku hii ya leo. Usiende mbali, kwani kuna taarifa zaidi kwa kina kwenye KTN leo, ambapo mwanahabari mwenzangu Mary Kilobi atakuwa ni mwenye kuchukua uongozi. Kutoka kwangu sina la ziada. Panapo majaliwa yake Muumba, basi tutakutana tena. Kwa heri kwa sasa.